Macacoa, con la Universidad de Puerto Rico, con Alexo, que la Jeep Puma me llevo esto. Me llevo una Jeep Puma. Amo, me toca con la Liga. Bueno, una aquí van a conocer que les vaya. Alafu, maneno yanaisha. Tunaanza kuangaliana. Usifanye hivyo. Sawa. Tunaungwana. Kuna saa ya kukula chakula na saa ingine si ya kula chakula. Na sio kila chakula inakulwa. Sasa zuie. Kuna mtu alitoka huko Uswisi mmoja akakuja kuniona. Wamama hapa wote walipiga nduru mpaka wakanifuata kwa ofisi. Watu tunakosi. Ilikuwa ni maja. Alafu vile wamama walikuja nikaona nakaa vizuri, nikasema kumbe alikuwa anafanya kiwa. Sijui mimi ndio niliita wamama, hata niliwaambia kuja kidogo kwa ofisi niko kwa mama walikuwa. Nilikuita. Nilikuita nikawaambia kuja kidogo niko kwa mama leo. Hapa ni fire. Kwa hivyo miti hazijatosha kabisa, ziko Facebook baadaye nakaspika mpaka kwa ofisi, mtakaa kwa ofisi yangu, lakini usikae kwa kiti ya baba. Kiti yangu iheshimiwe vile mimi namheshimu Vanessa. Sifiwe. Na siku nilipata pasa mwingine amekaa kwa kiti yangu tena ana haja. Don't care. Kama mtu anaweza kupata dalala kwa kitanda kitanda. Kicheza. Okay. Nataka nilete pasa hiyo kwa mumia sawa ngeli kuhusu Bible school ni wanasoma. Amekuwa na bidii sana, tumshangilie pasa hiyo. Yeye ndiye kwa mambo ya Bible school. Nasikia kuna bidii sana na kupenda pasa. Utalipa nusu, nusu mimi nitalipa nusu. Sababu kuna bidii sana. Kupenda mimi nitakulipia nusu, wewe ulipe nusu. Amen. Thank you. Asante baba. Amen. Amen. Naona watu wanalala. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa bado pia ameweza kunitoa. Nashukuru Mungu pia kwa nafasi ambayo ametupa sisi wana Jordani kutuletea walimu wataalamu wa Biblia. Bwana asifiwe. Amen. Naona hii wiki tatu ambazo nimekuja, naona kuna kitu nilikuwa nakosea na jiongeza. Amen. Haleluya. Haleluya. Natamani pia mimi baba nitakuwa mwalimu. Haleluya. Na walimu wanasema kwamba wanatufunza na sisi pia tutafunza. Amen. So natia mkazo au wanafunzi wenzangu, tutie mkazo. Tuombe Mungu atusaidie, atupe nguvu, atupe fedha, tukalipe, tukahitimu. Bwana asifiwe. Na pia naweza sema kwa yule pia ambaye anaweza tamani kusoma pia, sio kwamba unalazimishwa, unasukumwa, hapana, unakaribishwa. Bwana asifiwe. Amen. Mbona wewe cheme? Nimerudi kwa kizungu kama hujaenda shule shauri yako. Ubetanga mbona wewe cheme? Uchaka saa 3 maana paka saa 9 na kukaloga ingo. Bwana asifiwe. Amen. Nashukuru pia mchungaji kwa kusimama nami pastor wiki. Naona Mungu akifanya kazi. Amen. Na simbarikiwe. Amen.
sababu yenye tumeletwa hapa saongee kuhusu shule yako na bidii. Pastor mwenye hataingia shule, unitafute tuongee mapema, sababu tutafuzu. Na si kuingia shule tu, ni kulipa. Lipa. Miezi sita iko na wiki 24. Ukigawa kwa 8,000 ama 7,400, kila siku nataka ulipe 300 na shilingi 8. Pastor Shengu anasimama anasema leta school fees, mnaangalia tu. Utasoma, na kama hautalipa, hautafanya mtihani. Na siku yenye tutakuwa na graduate, madhabahu ya Jordan uiambie bye bye. Ukuwe mshirika tu. That's the condition. Na hajirudi nyumba na tulegezi. Tuko. So that's the only condition, please. Kwa sababu hatutaruhusu watu wenye kidogo waelewe. Kuna watu wenye hatujaenda shule na ni wachungaji. Kuna watu wenye ni wazee, wenye wajui kuandika Kizungu. Fundishwa Biblia. Tukiendelea pale katikati, nina mambo mengi ambayo ni ya St. Philip. Tuna vile tutakufanyisha mtihani. Tutakufanyisha mtihani hata orally. Tukuulize maswali niliyosikia. Kama uwezi andika wewe kuja. We know that is a case in adults. Yeah, kuna watu wenye wako na leo kwa mambo. Leo kuna kuongea. Mbona watu nimekaa katikati? Iko ingine pia nataka nilete tu hapo mbele ikae. Mama. Wewe lipa. Kuna wengine wajui Kizungu. Mtihani wenu utasetiwa kwa Kizungu. Na mimi kama invigilator, nitakuja nikae na wanafunzi. Wanauliza na mimi natafsiri. Na wewe unajibu. Na tunahakikisha chenye nasema uko na uhakika. Na utakuwa unapita mtihani. Imekuwa driving school. Watu wote wajui Kiingereza. Kuna mahali saa nyingine nasema kwamba handcarts. Ile ina driven, hand-driven machines, handcarts. Kuna kijana pikipiki ya kichwa chote nasema watoto unachezea kwa barabara. Hii, watoto. Kuna ingine mechoro hivi mekwa kitu kama alama mshangao, inaitwa hazard. Kijana ingine pikipiki ya jaenda ya tushule, amesikia tu wakisema hazard na jui. Anaulizwa hii, anasema lizard. Hii, lizard. Nini? Lizard. Tunacheka lakini, akona sense, okay? Wakati anyendelea kwa tukacheka akasema hii inamaanisha kuna hatari mbele. Si amepita. Yes. So si lazima kuna jua kuandika Kizungu, si lazima jua iko. Aya. Siku ya Thursday ni siku ya soko kwa wachungaji wangu wengine hapa. Pastor Zadok, Pastor Wiki, not Wiki. Wiki asiende shule. Nani? Wiki akienda biashara. Oh. Ya pasa Peter, pasa Zado, ato mama Toto. Nani mgini meyanenda soko? Ha? Nani mwako na soko? Pili sana uzani. Nasema soko ni mama. Mama. Biashara. Mjue job unezairisha. Unajipanga. Kwanza self-employment is the best. You can try yourself. Nakuja. Unashulika mapema. Unezarudi class. Kama kuna inconveniences. Kama mimi nachukulia diploma. Nafanya online. Wakati mjikuja hapa niletewa notes mingi. Karibu 100 pages. Saina mangana kusoma. Tunaongea na walimu. WhatsApp, online, naulizwa maswali na jibu. Nikiwa na stress, nawaambia leo niko na stress. Yeah.
ninasoma pia. So isipo kisingizio. Wanaandika kwa blackboard hapa, kuna siku nyingine kwa sababu si mgonjwa. Mnasema tu ameanza kujua Kiswahili. Hata kizungu hii mama. Wenye wakuji class, tuige class. Na kama ni biashara, tutakulegezea siku. Hata kama ujengea class, lipa fees, letewa notes. Nito nikufanyia kochi, mtakukochi. Siku ya kufuzu, unafuzu, na sisi pamoja. Hatuka sema huya juu kizungu, huya juu kizungu. Ama huya juu Kiswahili, ama huya juu kuandika. Mwenye najua kuandika ni kwa faida zake mwenyewe. Kama mimi ni faida yangu mwenyewe, kusoma kwangu kuna nisaidia. Wapi baba Gideon mwanafanya harusi kwa mama Seli, mwatu mkono. Asante. Tukienda na Kisumu na angaikanga kujaza vitu kwenye. Si angaiki, najaza kila kitu. Nilijaza, siku ingine, nilijaza kitu ingine kigumu mpaka mtu wa pala na niuliza na ajasa normal pasta, nikamwambia pata hapo pasta. Kwani mnatujaribu kwa sababu anajua kwa sasa sisi. Afidavit sawezi jua cha kufanya na kila kitu and everything. Hey, do them. Kenye mwanaambia mambo iko magumu hata kuliko wakati wetu. Kule. Sasa hii ni magumu sana. Nawaambia nyinyi kaa tulieni. Nyamazeni. Nyinyi ndio boss wangu. Na wao ni kitu tuko ofisi waulizwa maswali mawili matatu. Watu wanakuja pale wanajikuna vichwa, wanataka kufanya harusi na wajui kuandika. Pasa wao ni bonoko. Ajui tu. Watu wanaona maneno pale. Kwa ni kwa faida yako tu. Japokuwa kuna zawadi ya kiroho yenye mlizaliwa nayo. Sasa anza kuipolish. Wewe tunakuja kuja class. Kwenye umeja mmechina mapenye ya kutu yetu ya machina. Machina kuna karatisi ya ebinea hae. Anafunya kukulasa. Thank you. Kanisa. Nataka kukulipasa, nataka kukulia kanisa. Hata mke wangu nataka kukulia kanisa. Yes. Ni mwanafunzi. When it's day for school, ananiacha nyumbani na ananiambia utapata huko na mimi nitakuja. Then I don't need that disturbance kuleta Mungu. Nataka fundisho. Na sisi shule ya kwanza, watu wameenda shule. Yeye amesoma. Hata Pasa Mikia amesoma, amefuzu. Hata Pasa Peter amesoma, amefuzu, niko na certificate zao. Hata Pasa Shem alifuzu KIST. Hata Pasta Victor amesoma, amefuzu KIST. Lakini tumerudi hapa kufanya nini? Kusoma. We are polishing when one language, sindio? Yes. Kwa kanda mwa kusimu sana hapa. Kuna walimu wengine wako shallow, wengine wako deep. Lakini hawa wenye nimetafuta, they are the best. Yes. I tell you for free, they are the best. Yes. Nilikuwa na shule ingine ilitoka Kitale ya wazungu. Ilikuwa very shallow, nikawaika nje. Nikapata Lihanda wa PhD. Akaamua kunipea watu walimu wakuja kufundisha huku, nikaeka nje. Nikakuwa na connection na shule ingine ya Bishop Andrew Tetwe, nikaeka nje. Ile ni ya oneness, wanafundisha oneness of God, nikaeka nje. Wakati nimepata shule nzuri, yenye watu ni wazuri, nimewapea. Amen. Are they not the best mentor? Wewe umekuwa kwa shule tu pale kisa. Tukilinganisha nao na hawa. Hawa wako juu. Thank you. God bless you. God bless you. Sasa wiki. Mulifunzwa na wawati wale wenye graduate walikuwa wawati? Kutoka Kakamega. Kutoka Kakamega. Na hawa na hawa. Hawa kwa sawa. Hawa wako sawa. I know. Before wakuja hapa, mimi nimeenda mpaka kwa shule yao. Mimi nimekaa kwa darasa yao. Nyinyi mnafanya certificate, mimi ninafanya sasa diploma. Amen. Kenda mnyole. Mbona mlikuwa sasa ndio diploma sasa? I'm following the simple the certificate na sasa ni for receipt ndio. Diploma. Na
Wakifundisha waishikaji inashika, sivyo? Pepa ataka mkijo chako. Mejumu nesasema kwa mbafulani ni kama hajui chochote, lakini kichwa kinashika. Akishika, meshika. Kama waongo, waongo wanatakana kuwe werevu sana. Liars must be brave, genius. Ombei paka mchesi. Ukikuwa mjinga uwezi kwa mwongo. Mejua ndio maana unashikwa na mwongo wako. Madanganya, nilikuwa nimeenda kwa duka, siku ingine unabadisha, nilikuwa nimeenda kutoni, nilikuwa nimeenda mboga. Sasa kwa utakana kwa mungu. Mungu anatakana kumbuke kitu nye midanganya miaka 20. So, kuna watu wana kipawa, ushika tuche unafundishwa na mwalimu. Siku ya mtihani kifika jibu, after all practical. Theory ni kitu tofauti, lakini practical. Ukiwa hapo unaambiwa kwamba mgonjwa kikuja kabla umuombea pone mwelekeze aokoke mwambie sema Bwana Yesu naja mbele zako nisamehe dhambi zangu ndio muombee ama umbatize kwanza ndio kwa amepokea Yesu ndio utoe pepo ndani mwake practical ni tofauti na kutananga hapa na manyanga zingine zimetoka hata kuganga na ninafanya fire na zinapona ndio nibatize baadaye. Ukiangalia nyakati za Yohana Mbatizaji na nyakati za Yesu, wanafunzi walikuwa wanabatiza kwanza. Yohana alikuwa anabatiza kwanza ni upokee ufalme, utaratibu fulani. Lakini wakati wa mitume, wakati wa kina Paulo, watu walikuwa wanapona kwanza ndio wabatizwe. So Mungu ataenda njia yake vile anataka. Praise God. Amen. So on ground, we do things are different in ground. Huh? Wewe unakupea hekima ujue njia cha kuongea vilotokea vilotuleta misari vilotaunganisha. Usikae kama basangu moja hapa nilituma yeye kwenda kuombea nyumba na nasoma kitabu cha kuzika mtu. Na mwili huu ukiisha niko na mwili mwingine mbinguni. Hii ni hema isiyo stahili na niko na hema mbinguni, niko na nyumba mbinguni. Hiyo ni ya kifo. Kuna kitabu kwa Yohana kinasema kwamba huyu ataja baba yake na mama yake na watakuja pamoja, watakuwa mwili mmoja. Na the same chapter kwa John, first John, ukisoma the same chapter, same verse, inasema kwamba kwa John inasema kwamba umekuwa na wanaume watano na hata huyu mwenye uko naye si wako. Alafu kwa harusi nataka kuambia watu tufungue John. Mahali penye Yesu anaambia mwanamke Msamaria. The same verse, ukiingia kwa first John, inasema wawili watacha wazazi wao watakuwa mwili mmoja. Lakini kwa John inasema kwamba wewe umekuwa na wanawake wanaume tano hata mwenye uko naye si wako. Na unasomea watu wa kwa harusi. Unasomea kwa harusi. Sasa wewe ni mimi na Cyprian tunataka tushikanishe mwili. Mimi nimekuja hapa mimi ni apostle. Fungueni kitabu na wanasoma. Wanaanza. Mwanamke umekuwa na wanaume watano na huyu mwenye uko naye si wako. So hii shule inajaribu kukupolish. Praise God. Amen. Tuna tumalize, kuna mtu namheshimu sana. Mamangu ameenda na mama assembly. Amebaki babangu, ni babangu na mpenda. Mimi ni babake na yeye ni babangu. Yeye yeah, akitusalimu kisha mama atamaliza. Gracias.
kupatanisha watu. Hachoki. Mtu mzuri sana yeye na Daniel. Hao watu wawili ni watu wazima. Hawajawahi geuka, hawajawahi fanya nini. Watu wazuri. Kupitia kwake tukapata ubasia, kupitia kwake mambo yanapochomboeshwa tu mambo mengine. Mmekataa kushangilia mtafuta hapa. Kita kumania atakuwa kwa mzee wako atakuwa mwitu mnyama wipi atakuja kukuesha yeye weka tatu kwa sahihi. Pastor wetu amen baba viongozi pastors washirika wote mjambo Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nina furaha kuingia kwa nyumba ya baba asubuhi ya leo. I'm humbled. Niko tayari kusikia yenye Mungu anataka kwa ajili ya maisha yetu siku ya leo. Vile amesema leo niko bachelor. Leo niko bachelor, niko single. Just for a while. Bwana asifiwe. Amen. Alafu wakati wasia alikuwa anasema walikuwa na anniversary, wamenikumbusha. Nimeangalia kalenda nikakumbuka 11 years ago. Ndiyo imepatikana Saturday, same date, so it is Saturday. Ndawati, kutakua kumazika, mzee wetu pia. Tareine. Eyo, tareine. Kututa waingia tu. Patababo, hapa ni mahali pazuri. Jambo lingine, baba yetu nadhani ulipoelekezwa kwake, kuna mambo mazuri ulipata kwake, si ni kweli? Sijui kama amewahi geuka. Amewahi kudanganya kweli? Kama hajawahi kudanganya tusisikie mambo ya watu. Maana maisha ugeuka, si kweli? Lakini huwa nasema hivi. Tukumbuke ile siku ya kwanza. Ile siku ya kwanza uliambiwa ukienda mahali pale utafanya nini? Utapona, utakombolewa, utafunguliwa. Let's hold it. Kwa hakika huwa nanyenyekea sana na napenda kuwa mahali hapa kila wakati. Zingine ziko kwa ofisi kwa sababu nilipofika mahali hapa nikapokea mambo yangu. Meza zitoke kwa ofisi zote. Endelea baba. Endelea na nadhani hata nao ulipokea mambo yako. Kwa hivyo ikiwa mtu atakuja kwako huwa nasema hivi akwambie a different story. Sufukuze tu. Sufukuze tu. Tumwambie tu sasa wewe umekuja kuniharibia mambo yangu. Kwa sababu kuna mambo ulipokea na ni 1+1+1. Bado tunazidi kupokea. Mimi bado huwa nataka kupokea kwa baba. Kila Sunday nataka kupokea kwa baba. Kuna wakati mkasikia akasema kuna kitu kimegeuzwa. Kumaanisha safari bado. Penye tumetoka ni mbali na penye tunaelekea ni mbali zaidi. So tusifike mahali tukafikiria kwamba tumefika. Mimi sijafika. Na jambo moja wanaomba tu Mungu anipe neema ya kuendelea mbele, anipe neema ya kuzidi kuona mtu wa Mungu kwa dhamana. Isije ikafika siku nikamuona kama kero kwa maisha yangu. Maana hiyo siku najua nitakuwa nimelaaniwa. Kwa hivyo ni neema tu. Mambo huja lakini tumuombe Mungu. Otherwise baada ya leo niko tayari hata mimi kupokea. Amen. Kile ambacho Mungu anataka tupokee siku ya leo. Amen. Kwa wageni wetu wote wa kanisa mengine, I'm humbled to have one church today. Amen. Ya Jordan Hill Center. Thank you. Praise God. Viti ziko kwa ofisi, narudia tena. Viti ziko kwa ofisi, speakers ziangalie watu na watu wasimame kwa ofisi. Ukiwaacha kwa ofisi utaanza kuona kono. Simama, watu wasimame kwa ofisi, mwingine asimame kwa mlango angalie washirika. Speakers ziangalie washirika. Usipatikane nje kama kuna chance ya kukaa kwa ofisi. Kwa ile ofisi malaika wa Mungu amekaa ndani. Wako sahi ndani tatu. Ndiyo maana huwa sitaki ukuje kwa ofisi kama sijakuita. Naweza ingia pale siku moja utakufa. Ikiwa pale naongeleshwa na Mungu usinivamie. Give me ample time.
Let me talk to my God. You did not call me. He called me. Kuna malaika watatu kwa ofisi yangu wenye wananihudumia kwa siri. Kwa hivyo nataka tulete mama sijui. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Kama uko na uhai fanya tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimefurahi kuwaona. Nilikuwa nimewamiss sana. Lakini nikajua hii siku wenye watawezeshwa na Mungu kufika tutaonana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Siku ya leo ni siku kuu, siku ya furaha kwa kila mmoja. Najua Bwana ako na sababu na lengo ya kupanga tukutane siku ya leo. Na najua kila mmoja atatoka hapa na baraka. Hata rudi jinsi alivyokuja. Muinuliwe, barikiwe, ukirudi kama uliacha mgonjwa nyuma, upate amepona. Na Bwana awabariki sana.
Jesus, we need you today. We need your power. We need your revelation. We need your testimony. We need your mighty work. We need to see your deliverance today. We need to see your salvation, O God. We need to see your purity. We need to see your deliverance, O Father. We need to see your mighty miracles. Work through us today. Show us a mercy beyond our mercy. Heal us, O God. Lead our hearts to your place. Lead us to a place that you need. I'm ready to serve, Lord. Speak through my mouth. Use my vocals, O God. Exalt yourself. Elevate yourself over us. Thank you, Lord. Because you are God. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Today is today. Amen. God is doing something big in our lives. Amen. It's a revival that we need testimonies to happen. Nataka Mungu afanye mambo ya ajabu kati yetu. Vipawa viinuke. Watu wenye hawangi imba waimbe. Watu wenye roho Mungu aliwashukia nguvu zirudi. Neema ya Mungu ionekane. Kitoka hapa kanisani watajua kuna nabii wa Mungu kwa nyumba. Ikitoka hapa itajulikana kuna mwimbaji ndani ya nyumba. Haleluya. Nataka volume za microphone pale ziko flat zote zitoshane. Na hapa tuta limit zikuwe nusu. Nusu microphone zenye si zangu. Yangu ndio yekwe power full. Hizo zingine zikuwe nusu. Kwa antena. Nataka nisifu Yesu. Yeye ni mwaminifu. Haleluya. Hakuna kitu nataka tukanyagie. Unajua kipawa ndani ya mtu ni kama mtoto mdogo. Ukiua yeye kama ni mchanga hautawahi kuona. Mtu asikemewe, mtu asiharibiwe. Jisikie uko nyumbani mwa Mungu. Niita mwimbia Bwana Yesu. Kwa kuwa yeye ameniona Bwana. Thank you.
Lakini Bwana Yesu Bwana ni mwema.
Thank you.
blanco. Kama una chochote, rudisha basha bure, andika jina lako, na useme sijawezeshwa. Rudisha. Tuomba jirani yako kalamu, utatumikia kutoa sadaka zako. Bwana Mwokozi, nashangaa kanisa. Apostle on your bed. Sababu leo hautapata nafasi kuniongelesha.
kuongelesha. Leo hautapata nafasi ya kuniongelesha. Andika kwa karatasi. Na kama kuna jina yako hana kalamu, sajili kalamu. Na kama kuna jina yako mwenye akili kuandika, andika. Are we live? Yes. How many viewers? Now. Now we are 24. And when I am sent by Kiyake. How many viewers are? We are 24. 24 by now. Thank you. Right now we are 24. Okay, thank you. What are you saying? That's happening. By now we are 24. Okay, thank you. We are now. Uko na uhuru kuhepa sadaka kama unataka, lakini watu ambao wanapata vitu vingi kwa Mungu ni watu ambao wanatoa. Pastor Shem, we are not advocating for speaking when I'm speaking. That one is not a behavior of this place. So, no problem. Sadaka yako inaweza sema kwamba leo nataka nimpe Mungu. Kwa sababu tunaenda kupokea kwake. Tusiende kwa mwanaki bila kitu. Kuna siku nilikuwa maskini kukuliko, lakini alinifunza kutoa. Sababu hata kwa sadikta Mungu ashamfundisha. Ametoa dhabihu ya kuhudumu tayari. Nimekutana naye kanipa 500 akaniambia nakupa hii sadaka kwa sababu ya kuhudumu. Huduma yangu kubaliki saa hii tu. So ukifikiria wako watu hii sadaka watu wanatoa sadaka. Kwa hivyo nataka tuingie kwa hiyo sababu. Najua tuko wengi. Umeandika jina lako? Umeandika jina lako? Umeandika jina lako? Kama unasikia uko mgeni, sina namba yako. Niko na namba za watu wengi. Niko na namba Idris, Beatris, Baba Wangare, Karo. Niko na namba kwa Safamela. Kwanza tuni niko na namba kwa Safamela peke yake. Kama unasikia kwamba kuna kitu unataka nikuongeleshe au unataka nikuombee, andika kwa karatasi, weke kwa hiyo bahasha pia. Na weke namba yako ya simu. Iwapo nitafunuliwa nikwambie, nitakwambia. Tumeshaandika. Tumeshaandika. Sasa anza kupitisha bahasha yako ikuje mkono. Kama uko kwa hilo, pitisha bahasha yako ikuje mkono wako wa kuume. Kama uko kwa hilo, pitisha bahasha yako ikuje mkono wako wa kushoto. Usisimame. Pende ni yako. Asha stembe ni kuchukua. Pitisha basha yako mkono wa kushoto ama wa kuume. Sasa naweka kwa haraka sana. Sivyo? Wewe mchungaji, sivyo? Pitisha, pita, pita, don't wait, please. Don't wait. Minister, pitisha basha yako, fili sana sana. Why are we waiting? Minister, miss everywhere. I agree.
Andika, andika, andika mama yako kama kaka. Andika hiyo shida kuonesha. Weka namba ya simu na jina. Thank you.
jana kile usiku wa dara. Wewe na kanisa mimi iko nyuma yako. Mwaka 2020 mwezi wa pili tarehe 22 hayuko tena, tutamzika tarehe 4 Jumamosi ijayo. Makanisa yote tunahudhuria matanga haya, kaa nyumbani kama utakufa, kaa nyumbani kama utataka kuzikiwa mtoto wako ama mume wako ama mzazi. Tunaishia sisi wote kwa mazishi ya Tito tarehe 4. Tunaanza tarehe 3. Ibada inaanza tarehe 3 kwa Tito, tunazika tarehe 4. Unakaribishwa. Mwenye utataka watu kuje kukulinda baridi, kuja tarehe 3. Mwenye utataka watu kusindikisha kwenda moja, kuja tarehe 3. Mwenye utataka watu kuje kuzika, kuja tarehe 4. Mwenye utataka watu kuje kwako kukula tu chakula, kuja tarehe 4 saa 7 saa 8. Na mwenye unaona pesa zako zinakusaidia na pesa zako isikue, kaa penye utakuwa. Tulipoteza mzee Tito, tunamzika tarehe 4. Tumeelekeza vile mtavaa. Kufikia saa hii unapata mama mzima hajanunua nguo ya bro, lakini maandazi kwa nani? Miaka saa hii. Nguo ya bro tu, mama tu mzima hajanunua hadi saa hii. Wako tu hapa. Uliza jana uko na nani? Kwa hivyo mimi nitahusika kumtoa mochari tarehe 3. Kisha makanisa yote tujiunge nanyi tarehe 3 jioni, vijana wenye nguvu, wazee kama Tito. Kuje kusindikisha mzee kwa heshima. Hii area itajua kwamba Mungu alisimamisha mtu kati yao. Amen. Na Yesu asifiwe. Amen. Kuya bila Tito tarehe 4. Waiko Tark anwe. Tulikuja Ramula, tulisimama nani? Kujeni. Ukitaka kugoma, goma. Ukitaka kukuja, kuja. Si watu wawili. Kujeni nyinyi wote. Ama hatukukuja huko. You know, you carry us like we are donkeys. Sisi ndio punda. Mnatubeba ni kama sisi ndio punda. Yaani lazima tu aposto la kuja na watu wake. Alafu napiga simu kaza, mkuje na mitambo. Sina taa. Nikana kwamba generator unakojoanga ndani. Nikana kwamba speaker inajibeba yenyewe inafika hapo. Aposto usikose saa imefika. Wanauliza uko wapi? Na wewe sasa tunakuuliza utakuwa wapi? Nazika sato ni ijayo, kwa hivyo bado tunarudi Bunyore.
kwa mzee Tito ni hapa juu. Na aswa tutakuwa tunakutania hapa kanisani. Tutakula hapa, tutaoga hapa. Tunaenda matangani. Praise God. Amen. Tutakuwa tunashughulikia hapa, tunaenda matangani ni hapa juu. Nanga nende apa oni mwa Nanga niya wene Nanga nende apa oni mwa Nanga niya wene Oh, nasari Nanga niya wene Oh, nasari sijachagua mwenye si. Kujeni dada zake, si labda nimechagua mwenye si. Kujeni mmenichangamisha, na kama pacha, uchalu rude. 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 Yes. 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 Alikuwaje? Alikuwa yeye. Nasai. Pigiwe story kidogo sijui dadake mdogo ataongea mdogo kidogo angeenda alafu yeye ataongea brother na mimi. Salimia watu. Bosla. Nzuri. Naitwa nani? Rita Dia. Rita? Molinta Dia. Molinta Dia. Sahi, Sharon ako aje? Vizuri. Ako vizuri? Unapiga story na yeye. Atujambo. Nimefurahi sana kusikia sauti ya sister. Unapiga story na yeye. Unapiga story na yeye. Amen. Ameanza kwenda shule. Sasa Sharon na tuongeleshe kabla unge tungemtukuza tu Mungu na watoto wetu waongee. Amen. Acha tusikie Sharon. Atusalimie chini atasema chochote tu. Amen. Nzuri. Amen. Umeenda shule? Unashukuru sana. Sasa hivi unaongea. Okay. Ulikuwa uongei. Amen. Okay. Sasa hivi unaongea. Nimeona mama akifuatana na mtu mwingine, sijui ni nani. Baba.
baba na mama. Baba, awe askofu, mama, mama, awe mchungaji, baba, baba, awe askofu, mama, mama, awe mchungaji, watoto wainjilisti, watoto wainjilisti, unajimauma, watoto wawe wainjilisti, waingane, watoto wawe wainjilisti. Mama, Baba, awe askofu, mama, awe mchungaji, baba. Siku ya leo nimefurahia sana kuja na bwanangu kanisa. Siku zote nenda kanisa lakini hataki. Nikienda hii ananitoa. Nikienda hii ingine ananitoa. Hapa atakutoa tena. Anasema twende Katoliki. Nikwambia shida ni Sharon ako nayo hivi, naweza aenda Katoliki, mtoto anaweza kupona kweli. Anasema mwende Katoliki. Watoto wakimwambia wameenda kanisa nyingine apei watoto sadaka. Anataka watoto waende Katoliki. Akona sababu. Siku ya leo ni akona sababu kwa sababu sio kila kanisa ni kuzuri. Ako sawa. Wengine watakudanganya, wakwambie leta pesa. Oh hii. Ako sawa, tupigie huyu baba makofi. Lakini ukisema kichwa changu inanigonga na hii mabega sana sana hii. Mtoto anaweza kupona kweli. Endelee kidogo. Sasa wakati watoto walimueleza maneno ya kanisa, alifurahi sana, akaambia hebu fanyeni haraka tunachelewa kanisa. Nakuuliza kwani kanisa iko aje? Watoto wakamwambia kama uko na shetani inatoka. Akasema natamani kukuja kuona penye Sharon alipona. Sasa leo amekuja kuna nyinyi na pia yataambia, atasema maneno yenye yako nayo. Tukaribisha baba kwa furaha. Asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Sande Patrick Isabiye. Muganda but I'm tribe I'm sort. Amen. Swahili na mimi kidogo. So naongea machache yangu. Baba yangu ni Catholic. Na mimi pia ni Catholic. Lakini mtoto wangu bila alikuwa amepata shida
kwanza mwezi wa sita hapo anaongea. Tumekaa almost 4 months kama mtoto aongei. So kwanza leo mpaka mwisho yangu nimeokoka. Nikirudi nyumbani Uganda na nataka mkuje mtembelee hapo Uganda. Nataka familia yangu na pia kwenye nafanyia kazi Tororo, I work with Uganda Police. Nataka mkuje mtembelee hapo huko, hata tupate brunch huko. Hapo sasa tukiwe tuko na branch huko, lakini ikuwe main branch. Tuko na furaha. Mwanza leo nimeokoka. Mtoto nimetembea kwa wachawi, nimetembea kila mahali aponi, lakini nimeshindikana. Kwa uweza Mungu sasa naona anaongea. Hiyo ndio yangu, asante sana. Asante kuja kwa maisha ya hawa. Nimekupenda mwangu, nasema wewe mwitu faraja. Amen. Mwangu nasema mwitu komforta. Amen. Yeah. Kuna msemo inasema, a woman will forget a man who broke her heart, but she will never forget a man who healed her heart. Thank you.
Ani kama wewe, nakupenda.
Friday pia penye tulikuwa ilipatikana Ramula. Chungeni kuna wezi hapa. Na kama mtashinda polisi wa Kenya, polisi wa Uganda bako hapa saa hii. Na hao wapendelezangi. Uganda ukipatikana tu makojoo kwa ukuta unashikwa. Siku moja tukaenda tukaanza kupiga picha pale kwa border. Pale customs. Hey! As a baby, I'm with that hisia mbili zenye zimechanganyikiwa. Nina huzuni na pia nina furaha. Nina huzuni kwa sababu watu wenye walikuja huku na wakaona Mungu na wakapeleka makanisa kule hawajakuja. Idris hataki kukuja huku. Yeye ndiye alikuja hapa akilia, mtoto wake akapona, kupitia kwake nikaenda Mayuni. Haonekani huku. Chairman wa Lusui haonekani huku. Viongozi, watu wa Lusui wengi walikuwa wenye mahudhurio hapa. Kama choka Lusui. Usaidie kwa sababu mikono ni topi kwa hiyo ya Lusui. Usaidie kwa sababu mikono ni imetoka Lusui. Moja tu. Mchungaji wao ni mgonjwa, hajiwezi. Niomba msamaha. Mchungaji wa Dudi ni mgonjwa. Niomba ruhusa. Nimuombe hata hivyo usiku. Wenye umetoka kujima mikono yako juu. Nisabie mikono ya Dudi haraka. Amtaki pesa. Sita. Sita. Mwaiki. Najaribu. Japokuwa mjakuja wote. Mayoni
inonikono. Isabu. Ine. Bafu jiulize. Four. Kanisa mzima. Four. Kanisa mzima. One. Ramula inoko. Sedeke sana. Gabi. Apa tu? Apa? 14. Kisi? Betheli? Ugunja? Ugunja, nimepita Ugunja nikienda Busia juzi nikapata wameka kibao pale Jordan Healing Center. Mimi chache kwa mkono wenye wako. Asante ni kuja kwa kanisa yenu tu. Kuna mjanga kawaida kwa bali. Tunataka tufurahie Ramula wamependeza kwa wangu. Bwana ambariki sana. Alafu wanafuatiwa na Fatima na Mumias. Na Dudi Sibo. Dudi Sibo. Nazarete wa ile Fatima. Nazarete wa kwa mwisho. Hapa. 14. Tunafatiwa na Nazarete. Ya. Kenjiri mezendo kulo lukuse na bana ba kwe mbisi ya biha. Fatima na Dudi. Nafu na Fatima na Mayuri. Shangilie Dudi. Kushangilie Mayoni pia. Kila Nazareti inapata Mayoni kwa shangilie pia. Kisha tumalize na Lusui kwa shangilie pia kwa sababu na wachungaji wenye mwamba rumbusa ni mchungaji Pamela ni mgonjwa lakini Mungu atamhudumia. Tutakuwa naye matangani Mungu akipenda. Mchungaji wa pili mwenye ako mdhaifu ni kwa Samata amewasalimu pia. Tutaungana naye Mungu akipenda. Mchungaji wote wako hapa. Mwenye hayuko hapa si wetu tena. Amen. Kama sijataja jina lake huyo si wetu. Urafiki wako naye uendelee. Hatujakosana na mtu yeyote. Urafiki dumishwe lakini mchungaji ninaongea. Sawa? Kimuona msalimie. Ukimuona ukimona, ukimona, ukimona. Salimie. Mwambie tumemsalimia. Mwambie bado tuko. Na mwambie Mungu bado anaongea. Praise God. Amen. God lacks nothing. Mungu hajawahi kosa chochote. Nimeshangaa siku zote tumeshiriki na Phyllis, not Phyllis, Phyllis, hajawahi baka, hajawahi imba. Ameimba vizuri, naweza mshangilia Phyllis. Kikataa kuimba mawe yataimba. Yes. Praise God. Amen. Phyllis, Mungu amemweka kwa position. She is a great sister to me. Amen. Mungu amuinue tena. We are working tirelessly. God will always replace you. Siwahi sema ni wewe peke yako. Mungu atareplace. Yes. God knows how to replace. Yes. Kwa hivyo kama hujaona yeyote usiniulize maswali hayuko na hutamuona. Na ukimuita kwako, ukimweka kwa meza hiyo meza mistaka. Utakaa kando. Mchungaji mwenye sitataja jina yake mwenye yuko hapa. Ukimweka kwa meza na mimi nitatoka.
yeye ashibe. I'll walk out slowly. Nakwambia mapema ndio ukae ukijua. Sikuje kwa tuchanganya changanya. Kisaka sicho kwa humu chimena da. Imani. Sawa sawa. I'm answering the questions in your hearts. Wapi, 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 wapi. Omuhana na hapa hiyo mlekacha tesuwa menyaji. So mnyasa nyasi adaya. Ukimwona msalimie. Omuhana yefwe. Msalimie. Kuna ngini mnatufiki mwako mnakuja mnaanza kukuliza. Aflanda kwa hapi no. Kuna namba yake. Ulise, na ukikutana na bomu huko, kweli kukia huko na yeye. Sawa. Tujie kwa neno la Mungu. Nilikuwa najaribu kumwambia sana, that's a true picture. God has replaced her here. Kuna mchungaji mimi nataka nitambulishe kwenu mwenye hujamjua. Kuna ndugu anaitwa Victor, ni pastor. Tushangilie Victor na kwenu. Hallelujah. Tunamshangilia vizuri kweli. Thank you sir, thank you. Kuna mchungaji mwenye analinda hii madhabahu sana anaitwa Shem Ngoya. Yuko wapi tumshangilie tena? Mungu anajua ku replace. Nimetembea na mtoto wangu sana siku nyingi, acha kubafu mingi. Ukitaka tembea na wewe faa vizuri, oga mara mbili kwa siku, sugua meno, wacha kojoa kojoa kwa fence. Nikienda kwa boma wacha kutoka toka nje ukienda nje. Nikienda na wewe kaa kwenye tunaenda mpaka bila nitatoka. Wacha kutoka toka nje. Kwa hivyo hiyo tabia najua unazijua nimekuchapa sawa sawa. Rafael nataka nikuinue kiwango kingine sasa. Yeah. Sawa sawa. Yeah, Rafael Odongo. Hata imefika saa tena togeko na kitu kwangu. Tukiachana tuachane kama mekulako 1100, 1200. Atembe kubwa kubwa kama amefaidika. Yeah. Hana elieho. Na mulize za mwenye ni mutia. Mulia mutia. Mulia mutia. Mulia munia mamutia. Mulia mamunia. Balia babania mamutia. Bagi insa apa dia apa bantian? No problem. Katakan ibu biri, kau tarik uskai hijri. Vanessa sifir. Kuna mchungaji tuko nao, mchungaji wa Zayuni yuko. Mchungaji mwingine mwenye tujulisha kwenu anaitwa Jessica Itale. Yuko wapi huyu mama? Tunaheshimu hata hapa wa mama. Tushangilie Jessica. Mchungaji pia. Mchungaji pamoja nasi. Ni mungu ya pasa wiki lifu, lakini tumempea kanisa lake naitwa Kana. Hallelujah. Mungu ya pasa wiki lifu ni mchungaji pia. Unaona hiyo. Those are people who will be celebrating among yourselves. Wachungaji, fanyeni kazi kwa bidii, lindeni Zayuni, lindeni Yerusalemu, lindeni Kanaan, lindeni Samaria, lindeni Wesley Bible, lindeni Ramula, lindeni. Nikikupea kanisa, nikikupea ushirika, nimekupea shamba, nimekupea gari, wetu za watu vizuri. Linda watu vizuri. Sawa. Na kuongeze wengine. Kama nilikuachia watu 10, nikirudi nipate watu 40. Usiangalie wale wenye nilikupea. Hey, ni nobody na sikujua mtu yote Mayoni hata Arambe. Nimeona mama Cedric Otenya. Mama Cedric Otenya anaitwa Rosa anatoka Arambe. Eh, wapi Cedric Otenya? Cedric Otenya ndo huyo. Huyo ndio Cedric Otenya. Analialia. Oh, mimi ni nyamama. Okay. Asante. Hadi watu wanaita watu watoto majina yangu. Penye siku haifika. Penye babangu haifika. Sikujua nitafika huko. Mimi kinipea mtu mmoja. Nikikaa na huyu mtu mmoja mwezi mmoja, watakuwa wamefika watu 10. Amen. Sasa hivi watu wengi wananipigia simu wa Harambe, wengine wako Nairobi, Nuru, Yasmin, wengi tu.
sababu ya ushuhuda wako Rose. Sasa mimi nikikupea watu wawili alafu kae nao hawaongezeki, chunga, labda unanuka socks. Chunga. Lakini wachungaji wangu wote nimewapea neema ya Mungu, nimeongezea kwa vipawa vyao na kuongezea moto wenye mimi niko nao. Amen. Wafanye ishara na mwaheshimu mkiwaona. Amen. Wataongezeka. Amen. Ninakuja, nitakuja Mayoni, nitakuja Ramula. Wacha nikutane na sura geni geni. Amen. Na hizo sura geni geni, waambie kuna mtu anaitwa Apostle. Amen. Baba yetu. Yes. Usiogope kuniita baba. I'm your father. Yes. I'll father you. Yes. Huh? Mimi ni baba. Na pia wale watu kuna baba yetu. Yes. Wacha kupiga huko Kiswahili. Oh, wanze sabu. Oh, hata nikipata watu watano naweza anza tu kanisa lingine niite Matendechere. Matendechere Church. You will know hautastahimili. Ukianza kanisa ingine kando na yangu, na mimi nakuja kuweka yangu hapo. Na tuone nani atashinda mwingine. Tukuja naenda tu hapo hapo hapo. Ukianza kupigia madazi yako, mimi napigia yangu hapa. Na tuone nani safi. Na nani naenda. No problem. Endelea. Kwa mtumishi mwaminifu, ongeza watoto wa Mungu. Wafundishe kutunza Apostle. Apostle afundishe washirika wako kukutunza wewe. Amen. Ninajua watoto wachungaji wanataka kusoma. Wachungaji